Hazo nae nimeenda, nimeangaliwa macho, nimeangaliwa meno, nimeangaliwa ENT, nimeangaliwa, there are many kind of doctors. Na nimefurahia, na nimeona watu wengi pia wameridhika. Pengine ile improvement ningesema next time, ningesema pengine waongeze desk mingi kidogo. Kwa sababu kama huko kwa kina mama huko kwa cervical check up kwa kina mama huko kuna raini unaona inaenda inasonga kidogo poropore, lakini staff wenyewe wako sawa sawa, wanatulisivu vizuri, unafanywa test ma consultas na kila kitu kwa sawa. Mimi nimeona ni vizuri kujitokeza kwa sababu unaweza kuwa uko na shinda kwa mwili na ujui shinda iko, lakini ukikuja kambu kama hii wanakuangalia, wanaweza kusema kukuambia kama shinda iko, where the problem is. Na ningeuliza watu wengi kwa sababu hii kitu inaendelea mpaka Saturday. Wajitokeze, hapa unakuja wanakuchange just 100 shillings ambaye ni reasonable, na wanakupatia nafasi ya kuzunguka kwa hiyo our different consultants. Tutakuwa tuna offer those free consultations for specialized services, na mnamo Jumamosi tutaweza kuwa na mother baby fair. Hii ni siku ya wanawake na watoto, na tuna a lot of activities kwa wamama na watoto. Tumeinvite all the specialists, gynecologists ambao wame specialize katika area ya fertility. Wataweza kuongelelea wamama, wataweza kuzungumzia wamama kuhusu the journey of pregnancy na kuhusu the journey of how to take care of yourself as a woman. Kutakuwa na some screening for cervical cancer. Watoto wataweza kukua na raha pale, kuna bouncy castle, trampoline, face painting. Itakuwa siku ya furaha, siku ya familia. Tuna invite wamama wote, watoto na hata wazee wasindikize familia yao. Muhimu watu kukua na kadi kwa sababu hata kama NHIF haita kugarimia kila kitu, at least huwa inagarimia ile bed charges ambazo zinakuanga kila siku. Na pia for surgeries, NHIF inaweza kuokolea kwa sababu inatenganga amount of money ambayo inatumika kwa hizo surgeries. Kwa hivyo na wafahamisha watu wote kuwa ni vizuri kukua na hiyo kadi ya NHIF because inasaidia mahali kwa kila mtu. Mtu mwenye anakusikiliza kuja hapa atafute services kama gani miguu inaweza kuzia? Tuko na services mingi kwa sababu hii ni level 5 teaching and referral hospital. Tuko na services katika department mingi. The main services zenye tuko nazo ni hizi services za surgery. Tuko na madaktari wa upasuaji wengi, around 30 of them, na wana offer surgical services kuanzia wale general surgeons. Kuna daktari ambaye anashughulikia breast, so kuna breast surgeon. Kuna wale madaktari ambao wanashughulikia vidonda, wound care na plastic surgeons. Kuna madaktari ambao wanashughulikia mapua, throat na mdomo. Hawa ni madaktari wa ENT. Tuko na daktari ambao wanashughulikia wakina baba, urologists. Tuko na madaktari wa wamama, specialist wa watoto kama mimi, I'm a pediatrician. Tuko na specialist wa nutrition, hii ni mambo ya lishe. Tuko na specialist wa watu ambao wanahitaji physiotherapy na hata speech therapy, dental na optical services. So hakuna service yoyote ambayo haipatikani hapa kwa hospitali yetu ya St. Francis.